Kikundi cha GNZ na baadhi ya Kenya wenye nia njema watakutana hapa Uhuru Park, ambapo wameanza kuingia kuja kuhakikisha kwamba wanafanya memorial concert ya wale ambao waliweza kufariki wakati wa maandamano wa Kenya wenzao, and of course kusimama solidarity na wao, ambapo wasanii mbalimbali watakuwa nakuja kuperform. And of course nitakuwa nakuja kupa updates zaidi. Endelea kusubscribe hapa kwenye TNG Media Kenya, nitakupasha taarifa zaidi.